Swali. Kama ni wewe uliangusha hiyo kikombe, and for sure unajua siwezi ngongesha kikombe kwa kutaka. Kama ni wewe uliangusha hiyo kikombe, ungepiga hiyo kelele yote umepiga leo. Na nikakaa, nika think twice. Nikaona by the way, ningeanza kusema, sasa hii kikombe, hizi vikombe zitaisha. Niondoleeni, nianze kujitetea makosa yangu. So, nikamwambia, I am sorry kwa kelele nyingi. Lakini ukweli, kuangusha kikombe si vizuri. Let us learn to confess our faults when we hurt our children. Tujifundishe kuchukua, kupokea na kuomba msamaha. Na unapoomba msamaha, atakutrust. Siku atakapokuwa na makosa kweli kweli, na yeye atakuwa ready kuomba msamaha. Bwana asifiwe. Tunaenda number 3. Pursue sexual purity. Ufuate sana mambo ya sexuality ukiwa kwa nyumba yako. Wakati unalea watoto. Haijalishi ni tudogo sana. Haijalishi ni wakati kati. Haijalishi ni watu wazima. It must be guarded with a lot of care. Wakorintho, wa kwanza 6, mstari wa 13 na 18. Sitaki tusome mafungu haya kwa sababu saa zangu zinakimbia sana. Kwa hivyo, ninataka niseme nini nikisema you pursue sexual purity. Ni lazima uchunge sana. Number 1, ni nini nataka uchunge unapofanya mambo haya ya kuchunga line hiyo? Number 1, watoto wako, uchunga sana sexuality yao. Chunga sana watoto wako wasije wakakuwa abused. Dunia imeharibika. Zamani tulichunga tu wasichana. Zamani tuliprotect tu wasichana. Lakini dunia sasa imeharibika kabisa. Sasa si vijana wasichana. Wote wako kwa shida. Kwa hivyo chunga sana. Fuatia mtoto wako kama network. Sukumana na macho yako kila mahali alipo. Fuata sana mtoto wako ana nani. Maneno ya kuambia ati high schoolers wa share bed. Ati kwa sababu ni vijana wawili ni makasi ni wacha katika jina la Yesu. Kama hakuna nafasi ya kutosha, wengine walale chini na mwingine aende kwao. Siku hizi imefika pahali ambapo utaweza kununua protection na security ya mtoto wako at all price. Watoto wanapitia mambo mazito. Watoto wanaharibiana wao kwa wao. Unaona kwako kijana ako huko tulikuwa tunaongea hayo na hawa wazazi. Unaona kijana yeye akija kwako ni marafiki wa vijana tu. Unazimanga huyu kijana yangu. Wakisi wanasema kijana. Huyu kijana yangu ameokoka sana. Hata maneno ya wasichana hapendi. Ananifurahishanga sana. Kube mtoto nyuma yote iliisha hakuna. Ameharibiwa. Na hakuna uchungu ulio mbaya kama kujua mtoto wako ameharibiwa. Na atakapoharibiwa itakuwa ngumu sana kukubali kukuambia. Kabla hajaharibiwa, tafadhali chunga sana. Msichana wako anapotembea na wasichana peke yao, hakuna kijana hata unaona wakipigana mchezo, tafadhali angalia sana. Huenda ikawa mambo yameharibika. Lesbianism and gayism iko na hata kanisani imetulia sana. Masturbation iko juu sana. Wakati sisi tunaogopa kuongea mambo ya sexuality na watoto wetu, wanakuja wanakuta walimu. Mimi wameniambia watoto wa washiriki. Wanakuja kuniambia teacher anataka uniombee. Sasa hiyo nimetumwa kwa makambi kama hapa hivi Better Living. Tumekaa nao wiki moja hapo anakuja nimefundisha LGBTQ, nimefundisha mambo yote. Mara ya mwisho anakuja ananiambia tena nataka kuongea na wewe kitu. Mimi nimesumbuliwa sana na mambo ya masturbation, nataka uniombe. Ninamuuliza kuna mtu mwingine mai mwambia? Hapana. Do you have your mother around? Na baba ndio. Na mbona hujaongea na wao? Mimi hawawezi kunielewa. Ticha hata hivyo nimekuambia tafadhali. Don't dare tell anybody. Watoto waangaliwe sana mambo ya sexuality. Hiyo ni line moja. Line number 2. Jinsi mnavyovaa. Kama wewe ni mzee, ati unaendanga bafu na towel peke yake, na kifua chako kimejaa nywele, ni nywele ama ni ndevu.
Alafu unapita pita mbele ya msichana wako hapo, ako hapo mezani ana watch TV ni high schooler. Ujue damu yake inachemuka. Na unajua vile damu zetu zilikuwa zinachemuka tukiwa vijana. Na sasa wamekula idomi, wamekula cererac, wamekula soya meat. Hizo vitu zinawasha mwili kuwasha. Na ndio unaona shetani na mpango wake akapanga kutakuwa na shule za girls peke yao na za boys peke yao. Na ndio huo shetani uweze kukithiri. Na sasa wewe mzee uko hapa unapita, kifua yote iko nje, ati unaenda bafu. Especially wale hatujabarikiwa na bedroom ensuit. Mtoto anaangalia kifua ya baba, anasikia kio kifua iko sawa. Tafadhali, pursue sexual purity. Na wewe mama, unatoka kazini, unatoa nguo unavaka kinyasa kanafika hapa, na t-shirt ambayo inapitia huku. Ye napendanga kukua free, niko tu sawa. Na uko na kijana hapo, umepikia ugali yako na nguvu. Kijana mwenye ni very handsome. Sasa wewe umeketi hapo, unaona TV pande yu umekelea miguna, unawekanilishia. Na ya umeketi upande mwingine na ya umekelea mguu, unaona beki. Akigeuka hivi, anaona mapaja yako. Akigeuka kwa TV, anakuta beki wanakisiana. Anajiuliza kama mamia na mapaja kama hii, si hata si dadia nasikianga poa. Unaimagine mtoto wako akifikiria mambo kama hayo. Total wickedness. Pursue sexual purity. Huku ninaona Mungu ametubariki tuna manyumba makubwa. Lakini nikienda Nairobi napozungumzia neno hili huwa ninaambia watu. Chunga sana pahali unalala na pahali watoto wanalala. Kwa sababu watu wamezoea unagawisha pahali unalala na inaitwa nini? Pasia. Wengine wako hapa juu deka. Huyu ambaye amefika high school analala hapa kwa kiti na kiti iko hapa. Usiku ndio huyo umeanza kuhema. Umeanza kuhema naye mzee anaguruma. Huyu mtoto akisikia hivi akiwa mtoto mvulana, bendera juu. Pursue sexual purity. Bwana asifiwe. Tuchunge sana. Isije ikawa wewe, ndio ulichangia mtoto wako akaenda kutafuta mwanaume. Ukiwa umemlalisha kwa shida usiku mzima. Wewe unafurahia mtoto anahangaika na jikunya vyenye mefinywa na joto. Pursue sexual purity. Chunga sana simu wanazo ziona. Chunga sana relatives and families. Hao ndio wa kwanza wana abuse watoto. Siku moja kitambo like maybe 10 years ago. Nikaona mwanaume mmoja kijana mdogo tu. Lakini alikuwa gay. Na akawa hiyo story imeletwa kwa TV, alikuwa anaulizwa alianzaje kuwa gay. Saa hiyo ametia makucha, anakaa style ya msichana, ukiona unasikia kulia na kutapika pamoja. Ako hapo ameweka lipstick, ametengeza nywele kama msichana, anaongea kama msichana. Na akaulizwa, sasa wewe tunaona uko hivi. Haya mambo ulianza lini? Anasema alianza akiwa 10 years. Alafu anaulizwa, ulipokuwa 10 years, ni nani alikuintroduce? Anasema it was my uncle. Anko yangu ndiye alinifanyia haya mambo, ilikuwa akapeana story chafu ambayo sitaki kurudia hapa. Kwa hivyo chunga sana relatives wako na watoto wako. Na usichunge wasichana peke yao, chunga hata na vijana. Wacha kuacha vijana walale pamoja. Ati ni maboys wananga shida. Ile shida wataleta ile usiku utashangaa. Twende namba hiyo ingine. Pia wacha kabla sijatoka hapo niseme kitu ingine. Wewe mzee uko hapa na umezoea kuhanyahanya. Mtoto wako anasikia mkipigana na mama yake kwa sababu alikuona ukiongea na wairimu. Na mtoto anasikiza hiyo story na anaishika vizuri, anajua for sure my daddy anaendanga mpango wa kando. Una prepare a destroyed child. Atakapofika wakati huo na atamani kwenda na wasichana wengine, atakuwa anasema mimi ni dume kama baba yangu. Na yeye pia ataingia in the line. Tunaenda number 4 haraka. Utaandika hii verse. 1 Timothy 6 verse 5 to 10. Kwa sababu najua nitafukuzwa hapa anytime. Manage your resources wisely. Manage your resources wisely. Jifundishe kuwa mtu ambaye unapanga mali zako vizuri. Jifundishe mtu ambaye kuwa mtu ambaye anapanga fedha zako vizuri. Na hapo ninaposema hivyo nataka kusisitiza sana mambo hata ya utoaji.
Sijui ni nani hupea mtoto wake sadaka anapokuja kanisani. Ama unangoja mpaka mumetoka huko nyumbani amekuja, wakitoka darasa ya watoto saa ya kutoa sadaka ndio huyo mbio. Sadaka mam, sadaka mam. Kumbe saa hiyo hauna coins, kwa sababu hata shetani alituambia watoto wanapaswa kutoa macoins. Tukobore na tukumi. Kukiwa na hiyo 50 hapo ndani namwambia hakuna pesa hapa mami, hakuna pesa imevunjwa. Mtoto anarudi akiwa hajatoa sadaka. Fundisha watoto wako kutoa sadaka na zaka. Wafundishe ni kwa nini tunatoa sadaka kanisani. Wafundishe ni kwa nini kuna mpango kama huo. Wafundishe kutumia bahasha. Tafadhali watoto wako wanapokuja kanisani pia wafundishe kuwa na Biblia na Bible na notebook. Akitoka huko unapaswa kuona aliandika nini. Wacha ile kitabu amepewa, hiyo ni sawa. Lakini siku ya sabato hakuna kitabu watapewa. Wafundishe kuwa responsible, na wanapokuja kanisani watofautishe kanisani na shuleni. Na wazazi wengine wananishangaza sana. Umekuja na kamtoto kamekataa kwenda, naona saa hii wamepelekwa wote. Kamtoto kanakuja kanakatalia kwenda klasi ya watoto. Ama hata ni wakati wa sermon, kamtoto kanakuja kanakuketia hapo. Ili kaweze kunyamaza, unakapea notebook na kitabu. Unaanza kukaandikia hesabu. 1 plus 1 equals 2 plus 2 equals 3 plus 3 equals. Unaambia fanya hiyo. Sasa wewe uko busy kusikiza mtoto anafanya hesabu wapi? Kanisani. Hiyo iko Kikuyu landa mata iko huku. Tafadhali, siumfundisha kuchora Yesu ama kuchora malaika. Hawezi enda ulete shule kanisani, alafu naambia mtoto muko kanisani. Wengine wamekuwa wabaya kiasi hiki. Siku hizi tumetoka mambo ya kuandika sana sana imekuwa limeisha fashion. Kwa hivyo sasa what they do, akija mtoto na anamsumbua, anampea game. Anampea game, acheze game, ama watch Cocomelon. Ili aweze kutulia, amwache asikize neno. Huyu mtoto ni wanani? Wakati we umeketi mbele ya miguu ya baba yako, unasikiza neno la uzima. Unamwachia huyu nani? Jibu ni, unamwachia shetani. And the devil pays his people well. Huyo mtoto unampa hivyo, atakulipa mshahara. Tafadhali, let us make sure watoto wetu wanajua mambo ya resources. Hata nyumbani fundisha mtoto wako. Simu kila chakula, anakula chakula, anapakua chakula mingi, anarudi anaacha hapo yote. Na chakula ilikuwa self-service. Anafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu hata wewe ndivyo wewe unafanya. Mukienda harusi, mukienda kwa fulani, mukiletoa chakula na ni soft service, unaweka ugali kubwa ya brown, unaweka ugali kubwa ya white, unaweka cabbage karibu sahani mzima, unaweka greens, unaweka mayai, unachukua marurano, unaenda unaketi. Na mara ya mwisho unauma uma uma unarudi unaacha hapo. It is sin to waste food. Kwa sababu kuna mtoto mahali fulani anakula matunda ya msituni hana kitu chakula. Na hiyo ni wickedness ambayo Mungu nafikiri hawezi samehe. Anaposikia mtoto mwingine Turukana na muomba kwa sababu hana chakula, mtoto anakufa njaa. Na wewe uko hapa mkiwa na mtoto wako mnapakua chakula, kisha kinaenda kinatupwa. Fundisha mtoto wako aweze mambo ya kumanage resources. Ukinunulia mtoto kitabu, wacha anze kuandikanga kutoka ya mwisho, ya katikati, ya mwisho, anadhogodhania, anakuja anakuambia kitabu iliisha. Teach your children to manage resources. Ikiwa una matumaini ya kuwa na mtoto. Watoto ni wazuri sana wanapokuwa age hii. Ni watamu sana hata tukiwaona. Wanapendeza macho. Wakifika miaka 7 akienda kwa mwalimu. Makambi ambao nimetoka last week. Last week. It was terrible. It was on a Friday. Mtoto ameenda amekaa vyenye anataka kutoka 7, 8, 9, 10 hapo mpaka 12. Hiyo ni class yao na wametumiwa mwalimu kutoka mbali. Lakini kihei ikaangalia mwalimu hivi ikaona hapana, huyu atoshe mboga. Akaamua kudharau mwalimu. Mwalimu akampa punishment. Alipewa punishment gani? Wengine wote wamzunguke yeye akae katikati. Na kwa sababu hajazoea hivyo, ilimuma karibu afe. Na kajua na yeye atamuadabisha huyo mwalimu. Alienda nyumbani akaandika barua. Akamwambia wewe si mwalimu, wewe ni fake. Wewe ni useless. Unafikiri unapeleka watu kwa Yesu. Unapeleka watu jehanamu, wewe mwenyewe hata hujaenda kwa Yesu. Mother everything. Si mnajua ile mother wanaita nanga. Akaandika hizo mother F zote hapo zote mbaya mbaya mbaya.
akakuja na akampa mwalimu hiyo barua na hakuondoka. Akamwambia soma, ile hauelewi uniambie. Mtoto wa mshiriki na ametumwa makambi, mama yake hayuko. Watoto wetu ni wazuri wakiwa hapa. Akifika hiyo age ya miaka 7, na ndio watu wengine wanasema, give me your child before he is 7 and I will make him that the rest of their lives. I'll make him a Catholic the rest of their lives. Wakati wa kupea watoto nidhamu, wakati wa kuingiza taratibu za dini, wakati wa kuweka misingi ya neno la Mungu, it is when they are before 7 years. Lakini kama umechelewa, mimi nilichelewa, lakini nilimuomba Mungu na akanijalia. Mungu wetu asubuhi tuliambiwa, hakuna kitu asichokiweza. Anaweza rekebisha hata watoto wako. Pursue and manage resources wisely. Number 5. Evangelize your children and others. Fundisha watoto wako. Unawapenda sana, sana, sana. Wafundishe, wahubirie. Wacha kutumanga watoto kwa mwalimu wa Sabbath school. Na mwalimu ambao unamtuma, mwalimu wa Sabbath school, hata si mama mzee amekaa kanisani, alitoka Abasenda juzi. Hata hakuna kitu anajua hapo. Anaenda anawaambia imbeni baby Jesus. Anawaambia semeni Jesus wept. Watoto wanarudi hapa. Evangelize your children. Vyenye tunaenda tunaweka crusade pale town inje na kuhubiri. Kuwa na time ya crusade kwa nyumba yako. Evangelize your children. Wafundishe neno ya wokovu. Waongeleshe jinsi ambavyo tunaongeleshwa hapa na Robinson. Mpaka wajue maneno haya kwa undani. You know what? Muislamu ana evangelize watoto wake. Yeye hawa evangelize yeye mwenyewe. Yeye huwachukua na kuwapeleka masomo ama shule wanaita madrasa. Na watoto wale wakipelekwa pale, tafadhali wanafundishwa kwa moto na kwa shida. Wanatandikwa vibaya mpaka Kurani inawaingia ndani ya kwamba hata ukijaribu huwezi kuwatoa. Siku moja Pastor Mai wa mnamjua vizuri akakuja kutufundisha mambo ya watoto. Akatuambia siku moja alienda US. Na alipoenda US akaingia washroom. Alikuta tissues za huko US. Najua kuna watu mmeenda US hapa. Hizo tissues zao they are very fine. Haziwezi toa hata dust kidogo. Yani they are fine kama vile vitambaa tunapanguza navyo miwani zetu. Lakini kitu walichokitambua walipokuwa wameingia washroom walikuwa watu kadhaa, palikuwa Muislamu mmoja. Na alipoingia na alikuwa kijana tu, si mzee kama Pastor Maiwa. Na alipoingia pale, walipokuwa wanatoka, Pastor Maiwa alisikia choo ambacho yule mvulana alikuwa ameingia, kuna maji yanaendelea pale. Nataka kusema nini? Akatuambia hata kama hizo tissues ziko fine namna gani, huyo kijana mambo aliyofundishwa kuhusu dini yake hawezi acha. Ni lazima afanye nini? Atumie maji alivyofundishwa. Je, wewe na mimi, watoto wetu wanaenda kilomita ngapi kutoka nyumbani na wanashindwa kusimama na Sabato? Nilikuwa naongea na wazazi wazee ninawaambia, hii nitawaambia and it is a sad truth. Na nisipowaambia sitafanya vizuri. Sisi huko kwetu ni siku hizi kanisa limeinuka inuka na bado we have challenges. Kanisa watu kukubali habari ya Sabato ni ngori. Na sasa tunapoona vijana wanakuja kutoka Kisiland wa Adventista, huwa tunawafurahia sana. But unfortunately, atakuja Sabato leo, ataishi, hata rudi kanisa tena. Mkikutana tao na kwambia sasa mam, nilikuwa kazi, hii Sabato ingine ninaingia. Watoto wetu, wakitoka hapa, wakienda mbali, wanamuacha Yesu wa Sabato. Na unajua vyenye tumelelewa, ukiwa msabato ukiacha dini hawezi enda kanisa lingine. Kwa hivyo huyo mtoto akiacha kanisa la kisabato, amekwenda na amekwenda kabisa. Tafadhali wazazi, evangelize your children. Kuja kanisani siku ya Sabato haitoshi. Kuja kuingia Pathfinders na kumununulia hizo nguo zote na t-shirt za children ministry, kumlipia kwenda kampori ngambo, ni vyote ni vizuri lakini havitoshi. Ni lazima mtoto wako ajue kwa nini yeye ni msabato. Sisi kwetu tunafanya hiyo sana. Huku unajua nyinyi wote, karibu wote ni wa Sabato. Huko kwetu tunakuwa na kazi ngumu kwa sababu hata shuleni they are intimidated. Wanaona kama kakanisa kale ka watu wadogo, watu wachache. Mimi kwanza nilipokuwa nasoma nilikuwa nachukia kanisa sana kwa sababu shule mzima ni mimi na brother yangu tulikuwa wa Sabato.
Sasa watu wengine wanashangaa hika kanisa mnaenda. Ati mnaendaga Jumamosi. Ni kanisa gani naendangwa Jumamosi? Ati mnakunywaga koko. Yani tunaulizwa maswali mpaka unasikia aibu. But I thank God kwa sababu wazazi wetu waliendelea kutufundisha. Na wakaendelea kutufundisha. Fundisha mtoto wako kwa nini yeye ni msabato. Mfundishe kwa nini haendi hatuendi kanisani siku ya Jumapili kama watu wengine. Ninaambiwa hapa habari ya wokovu iliingia sijui niliambiwa na nilisahau. Lakini nikarudi nikaambiwa baada ya hapo ndio makanisa mengine yameingia. Hiyo ni challenge ya kwamba tulipoletewa ujumbe tuliupokea kwa kweli. Na ninajua kinyababu kinyamama zetu kama yule mama alileta sadaka ya gunia hapa. Najua hao walishika bila mchezo. No wonder injili ilifika Mount Kenya region. Lakini sisi ambao tumezaliwa, tumechezea habari ya wokovu, mpaka watoto wetu wametoka katika siku ya sabato. And they are comfortably walking on a Sunday church. It is very sad. Evangelize your children. Kama wewe umebarikiwa watoto wako bado ni wadogo, ketisha watoto wako wafundishe habari hizi. Wafundishe kwa nini wawe wa sabato. Wafundishe ni kwa nini sisi si watu wa Jumapili. Wacha watoto wako wamjue Yesu wako. Si Yesu wa jirani. Bwana asifiwe. Number 6. Teach your children the word of God. There is a difference between evangelizing and teaching. Teach your children the word of God. Kaa chini nao uwafundishe. Ukisoma kitabu cha Deuteronomy 6 verse 9 mpaka verse 6 to 9. Utaona jinsi ambavyo Musa aliwaambia wale watu. Hii nataka tusome. Fungua haraka sana tafadhali. Teach your children the word of God. Wakishajua kabisa wao ni wasabato kwa nini, wafundishe ujumbe wa malaika watatu. Sijui ni watoto wa nani hapa ambaye ana mtoto wake wa miaka 7 ambaye anaweza sema Revelation 14 4 kutoka mstari wa 6 mpaka kuendelea pale 10 na kitu. Sijui ni wangapi. Hata wacha nisiseme hivyo. Wacha niulize ni nani hapa anaweza sema hiyo fungu bila kuambiwa na si pastor, na si Robinson na pastor au sitaki waseme. Ni nani huyo ambaye anaweza sema Revelation ngapi Robinson? 6. Revelation 14, 6 to 12. Wacha nianzie pengine. Hata mi sijui sana, lakini wacha nianze. Kisha nikaona, ama munajua na English nyinyi. Kisha nikaona malaika mwingine. Tuendele. Kisha nikaona malaika. Staki wimbo. Usiimbe, nataka useme. Kisha nikaona malaika mwingine akishuka katikati ya bingu mwenye injili ya milele. Awahubiri hao wakao juu ya nchi. Unaendelea. Do you know that? Unajua huo ndio msingi wa kanisa hili. Kama watoto wako hawajui tafadhali, enda uwafundishe waseme hiyo kitu. Hiyo unasikia ninakumbuka nilisema nikiwa miaka 6. Ndio wakati ambapo tulifundishwa habari hizo. Kwa hivyo wafundishe watoto wako habari hizi. Wafundishe watoto wako habari hizi za wokovu. Wafundishe mafungu ya sabato. Wafundishe kusema amri 10. Na si kusema ile inakatwa katwa. Remember the Sabbath day, don't, anger don't. Fundisha mtoto asome kwa kina, aweze kurecite vizuri vyenye Biblia imeandikwa. Je, watoto wako wanaweza sema mafungu mangapi? Wachana na watoto. Wewe una memory verses ngapi kwa kichwa chako? Huwezi fundisha kitu ambacho hauna. Huwezi mpa kitu mtu ambacho wewe hicho kitu hauna. Kwa hivyo itabidi tutoe miguu kwa gunia. We get serious with our salvation. Ndio tuweze kuwalea watoto ambao watakuwa mishale ambao tutajishikia. Mtoto wako kwenda shule nzuri ni sawa. Mtoto wako kupata A ni sawa. Mtoto wako kuwa daktari ni sawa. Na by the way, watu nasema wakisi uko kwetu, wakisi wana bahati. Hii habari ilikuja kwao miaka ya kitambo. Sasa wasabato ni wengi waliosoma. Hamjui vyenye tunaringa na nyinyi. Hamjui vyenye tunaringa na Justice Maraga. Kwa sababu huko kwetu watu wale wa nguvu nguvu walikataa hii habari. Wako PCA wote na Catholic. Hamjui vyenye tunaringa na Matiangi. Kwa sababu ni mtu wa kanisa letu. Na hayo yote mambo yako sawa sawa. Hiyo kusoma yote ni sawa sawa. Lakini ni lazima waweze kuwa na elimu ya binguni. Itamfaidi mtu nini akipata ulimwengu wote na kukosa ufalme wa binguni? Fundisha watoto wako Biblia.
Number 7, discipline your children. Discipline your children. Hii sana inaenda kwa millennials. Hawa wengine malika zetu wanajua kudiscipline watoto. Kutoka hawa Gen Z's, millennials, sisi watu wa hapo nyuma tulikuwa sawa. Tafadhali kama unataka mtoto wako azidi kuwa maua kwa macho yako. Yani unakangalia hivyo unakanunulia nguo ya 2000. Unajua ile kanguo ya wasichana? Ile nzuri, ndio ile unaona kanavaa, kanapendeza, nguo yenyewe inakuanga 2000. Kafulana kanakuwa 1500. Tuviatu tunakuanga 2000. Kakitu kidogo hata kajui kuongea, kakoloded na kitu karibu 10K. Na hako kwa mtoto hata kakikosea kakuja hapa mbele, mama yake hawezi kuja haraka. Ndio kakue kamefika mpaka hapa, ndio tukaone vyenye kako na nguo ile iko mzu. Mama yake atangoja mpaka kamefika. Alafu anaambia mtoto mwingine mkubwa, endo nilete. Donilete. Kamtoto nako kakikutu hapa ndio hako. Kameanza kukimbizana na mwenye amekuja kukachukua. Mama yake anacheka. Hiyo ni wenda wazimu. Na saa hii hata tukiambua tununulia hao watoto kitabu pale. Kabibilia kengine hapo niliona very smart. In fact I'm buying for my granddaughter. Hauna pesa, hii vitabu ya wasabato ni very expensive. Lakini ulipokuwa unaenda dukani kununua ile nguo iko na net ya 2K, hiyo hata ulioda, ulikuta zimeisha, ukalipa in advance mpaka ikuche. Discipline your children. Na tutajua vyenye umedisipline mtoto wako akifika kanisani. Utajua vyenye mtoto wako ana discipline akienda kwa jirani. Utajua vyenye mtoto wako ana discipline mgeni atakapokuja kwako. Mgeni anaingia, kamtoto kwa miaka 4 hapo, kameanza kuingia kwa bagi ya mgeni. Mama, unafanya nini kwa bagi ya mgeni? Nataka simu. Mama yake anasema very comfortable. Anapendaga game. Anapendaga game sana. Mimi ninawaambianga simu ya shosho haiguzwangwi. Na unaona siku ingine niliambia kengine hivyo kalilia mpaka kakajiangusha chini. Nikakaambia lia mpaka damu. Hii yangu haiguzwi. Kwa sababu we mgeni uko na kata se, na unajua saa hiyo chapo zinatengenezwa pale, you don't want to cause chaos. Umeambua kanataka simu, unafanya nini? Unakapea. Kanaanza, na kanajua kwenda YouTube, kanajua kuchagua hiyo cocomelon, kanajua kuchagua sijui anaitangwa nani huyo msichana, kanajua. Na by the way, wacheni niwaambie hata hizo cartoons mnaona watoto hawa wadogo wanaona. I was so shocked and I have that kawimbo pale kwa simu yangu. Kawimbo kametungwa kanasema, the devil is not a bad man. Ni katuni wanaimba hivo. Na hiyo wimbo imeimbwa vizuri kaisha. Sasa mtoto wako atashika. Si mumeona kakijana kamekuja kuimba hapa na mama yake. I was so happy for that boy. Lakini huyo boy vyenye alikuwa naimba, alikuwa anabambika sana na wimbo. Alikuwa na mama yake anaimba amesimama. Unafikiri ni mama yake alimfundisha kudance? Kuna mahali ametoa hiyo elimu. Mimi sisemi usipe mtoto wako simu, mpe kwanza mununulie iPad. Ile kubwa, unaona? Na umfungulie hizo vitu. Lakini utalia mwenyewe. You will come to know that heaven will be so miserable. Ikiwa utaingia bingu bila mtoto. Na shetani anakaa amefungua mdomo. Anatamani wazazi kama sisi, ambao we are very careless with our children. Ili awatumie vizuri sana. Nimewaambia gays wako hapa tena washiriki. Sikuambua na mtu, mtoto anakuja ananiambia mwenyewe. Lesbians wako hapa, watoto wetu tena washiriki. Na nakwambia hivyo, na basi ndakwaya ikiitwa wako hapo mbele anaimba. Na wewe umekaa tu unapika ugali na maziwa unapea watoto. Enda zaidi, ongeza hatua mbele. Tafadhali watu wa Mungu. Discipline your children. Watoto wakue na adabu. Si wale wajenzi hale. Unapeleka kakijana kama hapa, mnamkaka mnaenda nako supermarket. Kanasema kanataka biscuit. Unakambia hakuna pesa, kanaanguka mara moja. Kanaanza kuroll huko. Mimi nataka biscuit. Harafu wazee wapendagi kelele ya watoto. Anakuja ngombe, we mama, nunulia mtoto hii biscuit. Na ukisita wazee wale waguka, atatoa pesa akanunulie. Na nasema, asante babu. Na wasihi wana wa Mungu, tufundisha watoto wako adabu. Let them know a no from you is a no. Sisi tunajifundisha sana kuambia no.
Kana nyeta unakatoa nje kanisani mnaenda pale unachuna. Anapiga nduru kama amegongwa na stima. Anapiga nduru. Anapiga nduru na anakuangalia kwa macho. Anasema huyu mama sianiambie pole. Anaongeza tena mpaka anambia, "Pole baba, nani amepiga wewe?" "Ni mam. Nimepiga wewe wapi hapa?" "Pole, pole." Hiyo ni ujinga unafanya. Atajua siku zote you are the one on the wrong. Ukimchapa you are supposed to say sorry. Fundisha mtoto kuacha makosa na ukisema hii ni no, ajue ni no. Na wacha akae akijua hivyo. Wale tulio wazaa walijua hivyo. Walikuwa wanasema hai mzae ni noma. Madhe akisema hataki hawezi. Lakini hawa waeji hii ndogo, ninawasihi katika jina la Yesu. Tunataka kanisa hili kusimama. Ikiwa kuna miaka 50 itapita bila Yesu kurudi. Sijui tutapata wapi vijana. Sijui tutapata wapi chiefs. Sijui tutapata wapi wahubiri. Ata unachukua mtoto. Sijui kama hapa imefanyika sijaona bado sijakaa na watoto. Unachukua mtoto wewe Gen Z, unapeleka kwa kinyosi. Ananyolewa vizuri huku na huku inatengenezwa dread. Na mnasonga vizuri mnakuja shule ya Sabato. What are you preparing? Hizo vitu unazomwekea, ni nini unatayarisha? Tafadhali watu wa Mungu, tuchunge sana. Tujue jinsi ya kukaa na watoto. Na unapo discipline mtoto, discipline ukimuonyesha makosa, si kupunish. There is a difference, mimi najua nyinyi wasomi. There is a difference between punishment and a discipline. Punishment nilisikia siku ingine na hapa kwa Waluya. Mama alituma mtoto kiberiti na shilingi 10. Mtoto alipopoteza alichapa mtoto mpaka mtoto akafa. Hiyo ni discipline kweli? Hiyo ni punishment. Unasikia mtoto ameambiwa aende akalale bila chakula, ateni discipline, hiyo ni punishment. Wakati unajifundisha kuwa so hard on your child that unataka apate discipline, unamprepare kuwa kichwa ngumu na mapema. Huyo ndio uenda shuleni anaambiwa na mwalimu atachapa anafanya hivi. Mwalimu anatandika 1, 2, 3, 4, 5, 6, high school azipiti 6. Anarudi anafanya hivi anaenda. Na naswingia mwalimu. Mwalimu anashinda huyu nitaua ama nitafanya nini? Alafu mwalimu mara moja anakumbuka I am here to work. Naambia kwenda, wenda ukajuana na wazazi wako. Kihei inaambiwa itagongwa huku, inakaa vizuri. Inapigwa 1, 2, 3, 4, 5, 6 na anasonga. Kwa sababu wewe ulimzoesha ya kwamba punishment ndio inadili na maneno. Na akatengeneza mwili wake akautarisha hivyo. But discipline ni kupunish with love. Mimi nilisposoma maneno haya. By the way, my firstborn walikuwa wameachana na the secondborn na 13 years. So nililea firstborn vibaya sana. And being a single mother, I was so hard on him. Kwa sababu nikuwa na shindo haka kakikuwa kakubwa kakue kakatili na hakuna baba hapa. Nitafanya ni nikuwa mkali kwa huyo mtoto. When I came to learn about parenting, nimelea huyu mwingine na njia tofauti sana. Na for sure we are so close with this young man kuliko yule. Yule aliishi akiniwekea mask. Hata angelikuwa na shida, hangeniambia. I want to tell you my son died of suicide. My son died of suicide because he was depressed. But because I brought him up very tough, he could not talk to me. He always promised me, mambo iko sawa. Mambo itakuwa sawa. And for your information, alinipenda sana. Hata wakati wale watu walikuwa wanafanya kazi na yeye walipokuja, walikuwa wananiambia mdomo ya Dan haingetoka maneno yako, haingetoka maneno ingine bila maneno ya mama yake. Alikuwa anaambia my mother is the best thing that I have in the world. Lakini mimi mama niliweka ukuta kwa mtoto wangu kwa kuwa mkali sana. I remember this one morning, walikuwa wamekaa nyumbani na msichana anaitwa Pesh Robinson anamjua. Na sasa Pesh ni mdogo, Penina ni mdogo kuliko my son. So, nimeenda wamenunua mkate dukani. Na kijana unajua boys, akajifanya hana habari, akakula mkate yote akamalizia kazini yangu. Which wanaitwa naitana sisters. Nilipoambiwa mkate imeisha nilimuita. Nikachukua brush ya viatu. Nimetoka mbali. Ninapowahubiria juu ya watoto, I talk it with a lot of passion and a lot of pain. Nikachapa mtoto wangu kila kona iliyo na joint na brush, mtoto wa class 2.
anamalizia mwingine. Niko na bitterness kwa sababu huyu amemaliziwa mkate, baba yake amekufa kama last month, who was my uncle. Na huyu mtoto ameletwa kwangu wakae na yeye, they grow together. So badala ya kujua jinsi ya kumudiscipline, nikampunish. Mpaka alipokufa alikuwa ananipeanga hiyo story. Aki mam, unakumbuka siku ile ulinipiganga na brush? Sasa wanaanza kuchezeana wao wawili. But when my son died, nilipata uchungu mkubwa sana. I decided to pursue mambo ya guidance na mambo ya counseling na mambo ya kulea watoto. So nikachukua mwelekeo mpya. Hata kabla hajafa, I knew nilikuwa ninamlea vibaya. So nililea brother yake vizuri. Na sasa ndio nataka niwaambie hivi. Huyu mwingine nilijifunza jinsi ya kumdiscipline. Badala ya kumchapa na brush na kufanya hivyo vituko vibaya hivyo, nilikuwa ninamuita, tunaketi, ninamuuliza makosa ndio haya, usirudie tena. Nimekuona. Usirudie tena, na ukirudia tena tutaonana. Akirudia, ninamwambia enda utafute kiboko. Anaenda analeta. Akileta kiboko mbaya, ninamwambia, ninamchapa nayo, namwambia enda leta nyingine. Analeta kiboko mzuri. Tunaingia bedroom. Never discipline your children in front of other children. You are intimidating that child. Ati umeleta, umeitwa saa hii, ameenda amegonga mtoto huko, unaenda unaanza kumtwanga makofi kwa sababu umepata mtoto ambaye alikuwa anamdiscipline, amemuumiza, anatoka hata damu. Usifanye hivyo. Mchukue, muende faragani. Muongee, mtengeneze deal ya ile vita mta fight. So mimi nilikuwa namchukua huyu kijana wangu na mwambia, sasa ulifanya venye tuli agree. Sasa unataka viboko vingapi? Natoka mbili. Na mwambia nitakuchapa tano. Tafadhali mam, nipunguzie. Nimepunguza moja. Weka mkono. Nanyorosha moja, mbili, tatu. Na mpango. Tukimaliza hapo, ninamwambia ukifanya makosa, lazima ulipie makosa yake. Biblia inasema, you spare the rod, you spoil the child. Sitaki uharibike mtoto wangu. Sasa, nataka uandike barua ya apology. Mpaka saa hii, he is around 20. Tubarua alitoandika, alikuwa hata ajui kuandika mami, alikuwa anaandika M-A-M-I. Dear mami, na hata kuandika mom. So, ziko hapo, na tukaendanisha hivyo. Ukimchapa, ukiwa umejificha hivyo, unamgonga, unamtengeneza, na unamwambia awipe machozi yote. Usiwe mama ambaye unaambia kijana kama yule, ati ngoja, ngoja, unacheza na mimi nitakushika. Mnaanza kukimbizana kwa nyumba kama wenda wazimu. Mtoto anakupiga chenga na wewe unapitana na yeye na reso zako, unaenda, ati unamfukuza. Fanya makosa aje hapa, mpigane, mumalize, avute machozi. Na ukimchapa ukiwa umejificha hivyo, hata kama alikuwa amekosea, wengine wanamgoja nje, atajipanguza na atatoka kufanya. Wale waliokuwa wanamgoja wamcheke, watamwambia haja hujachapa? Hujachapa? Hai, hapana, nimesamehewa. Na sasa hiyo umemtia zake kadhaa. Lakini ukimchapa mbele ya watoto wengine anakwambia kinachapangwa na mama yake. Unamuandamine, unamfanya akae chini. Hawezi pata sauti. Kwa hivyo tafadhali, the way of discipline ni very very crucial, tujue venye tutafanya na watoto wetu. Nyinyi wakisi niliwaambia na Wakikuyu tunafanana, hasira ni moja, venye tunapenda pesa pamoja. Kwa hivyo chunga hasira yako unapolea mtoto. Usipige mtoto wako, usimuumize. Mpige kwa heshima. Malizeni vita kwa heshima. At the end of the day, huyo kijana wangu alikuwa akimaliza hiyo barua, anarudi tena, anakuja, kiona jioni bado weather si mbaya. Na mimi nilikuwa nimezoea, tukimaliza makosa, tumemaliza. Kwa hivyo, nilikuwa akienda ananiandikia barua. Na kutoka siku hiyo amezoea surprises. We are so close with my son, I thank God. Ananiandikia to my, the most beautiful mother in this world. I think ndio anajisikia beautiful hivyo. The most beautiful mother in the world. Thank you for forgiving me. Thank you for disciplining me. I promise I'll not repeat that again. Na mimi ninajibu hapo chini, tusiandiki barua ingine. Nambia, thank you also. But, ujue venye tutakaa na wewe. Namrudishia barua yake. Na namambia, enda uweke, utaonyesha watoto wako ukizeeka. Jioni ya leo ningetaka kusema tumebakisha kama kadhaa, na sitaki kuharibu muda. Hizo zingine tutasoma kesho, na nilikuwa nataka kesho tuongee mambo ya single parents. Kwa hivyo nitajaribu venye nitamaliza hii kesho na tuongee mambo ya single parents. Kama uko hapa single parent, kama uko mtandaoni, kesho usikose kuwa hapa. Ndio tuweze kuzungumza mambo mawili matatu
because we also belong to this church. And the Lord of this church is the Lord of our singleness. Yeye ndiye Mungu wetu. Pamoja na hayo ni wangapi wamebarikiwa masaa haya? Amen, amen, amen. Tusimame tuimbe Yesu apenda watoto. Munajuanga hiyo wimbo huku? Yesu apenda mtoto kama mimi. Aya, tuimbe vizuri pamoja. Yesu apenda mtoto kama mimi. Yesu apenda mtoto kama mimi. Mtoto kama mimi, Yesu ampenda. Yesu apenda mtoto kama mimi. Yesu apenda mtoto kama wewe. Yesu apenda mtoto kama wewe. Mtoto kama wewe, Yesu akupenda. Yesu apenda mtoto kama wewe. Yesu apenda watoto kama si. Yesu apenda watoto kama si. Watoto kama si. Yesu awapenda. Yesu apenda watoto kama si. Asante Mungu Baba wetu wa mbinguni kwa sababu sisi ni watoto wako na watoto wetu ni watoto wako. Asante Yesu kwa sababu unapenda watoto wetu na unatupenda sisi pia. Tunakuja mbele zako as we intercede for our children. Tunakuomba Baba utusamehe ambapo tumelea vibaya. Ninaomba Baba utusamehe popote ambapo tumekuwa walegevu. Tusamehe popote ambapo tumepuuza. Baba tunakusihi kutoka leo tuwezeshe kuchukua msimamo mpya tunapowalea watoto tukiwaandaa kwa ajili ya ufalme wako wa mbinguni. Bariki wazazi hawa wote. Wenda ikawa kuna mzazi watoto wake wote wamepotea, wametoka nje ya kanisa. Tunakuita Yesu waregeshe kwa neema zako. Wenda ikawa kuna mzazi hana mtoto hapa naishi tu. Baba ukampe neema ya bingu na uwe unampa furaha unayowapa wazazi walio na watoto. Wenda ikawa Baba wa mbinguni kuna mama hapa na baba walio na watoto ambao ni wagonjwa. Watoto ambao ni walemavu. Baba ninaomba ukawaongeze grace ya mbinguni wanapolea watoto hao. Tunasubiri Yesu utakapofunuliwa mawinguni. Wakati ambapo mambo yote mabaya na alama zote za dhambi juu ya watoto zitakuwa zimeondoka. Tunaomba tutakapoingia mbinguni tuingie na watoto ambao ulitupa. Hili ndilo ombi letu asubuhi jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Thank you.